Ninawashukuru sana wachungaji wenzangu kwa huduma ambayo tumekuwa nayo kwa wiki nzima. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nikushukuru Pastor Mafuru kwa uratibu mzuri na timu yako ya wasaidizi, washiriki wote wa mtaa wa Ndembezi, lakini na wale wageni ambao mmekuja kuungana nasi kumwabudu Bwana siku ya leo. Mungu awabariki sana. Tumekuwa na safari ya kauli mbiu inayosema nitakwenda nikimtumaini Yesu. Wiki hii yote tulichagua kushughulika na habari za Daudi. Kwa haraka sana, fungu letu kuu limekuwa likitoka katika Zaburi ya 62 aya ya ngapi? Ya 8. Linasemaje? Enyi watu, mtumainini siku zote. Ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Tulianzia mwanzo kabisa tukaona kwamba kitabu cha Zaburi kimekamilishwa na vitabu vingapi? 5. Kitabu cha kwanza tulisema ni Zaburi ya kwanza mpaka ya 41. Na kitabu hicho mwandishi wake ni nani? Daudi. Katika Zaburi hiyo ya 41, ule mstari wa mwisho unakifunga kitabu kwa yale maneno ya mwisho. Maneno ya baraka yanayokamilishwa na milele na milele, amina. Maneno hayo hutayakuta kwenye Zaburi nyingine tangu ile ya kwanza mpaka ya 40, isipokuwa ya 41 ule mstari wa mwisho wa 10 na ngapi? 13. Kitabu cha kwanza kinaisha. Kitabu cha pili ni Zaburi ya 42 mpaka 70 na ngapi? Na 2. Na maneno ya mwisho yanayofunga kitabu hicho yanapatikana mstari wa ngapi? 19, ingawa mstari wa mwisho ni wa 20. Kitabu cha pili kikafungwa. Mwandishi wa kitabu hicho ni nani? Daudi na Kora. Kitabu cha tatu ni Zaburi ya 73 mpaka 80 na ngapi? Na 9. Na maneno ya kuhitimisha kitabu hicho yako kwenye mstari wa ngapi? 52, ambao ndio wa mwisho. Mwandishi ni nani wa kitabu hicho? Asafu. Kitabu cha ngapi kinafuata? Cha 4. Zaburi ya 90 mpaka 106. Mwandishi wa kitabu hicho ni nani? Hajulikani, anonymous. Na tulisema maneno ya mwisho ya kufunga kitabu hicho yako mstari wa ngapi? 48. Tutakutana na maneno kama hayo, milele na milele, amina. Kitabu cha 5 mwandishi wake ni nani? Daudi. Zaburi ya 107 mpaka 100 na ngapi? Na 50. Na maneno ya mwisho yako kwenye Zaburi ya 150 ambayo ina mafungu 6. Kitabu cha 5 kinafungwa. Na tuliona kitabu cha kwanza, Zaburi ya kwanza mpaka 41, maudhui yake ni sawa na kitabu cha kwanza kwenye vitabu 5 vya Torati. Kitabu cha Mwanzo kinahusu nini? Mtu, mwanadamu. Kitabu cha pili, Zaburi ya 42 mpaka 72, ni sawa sawa na kitabu cha pili kwenye vitabu 5 vya Torati. Kitabu gani hicho? Kutoka. Na maudhui yake ni ukombozi. Kitabu cha tatu, Zaburi ya 73 mpaka 89, maudhui yake ni sawa na kitabu cha 3 kwenye vitabu 5 vya Torati. Kitabu gani? Mambo ya Walawi. Na maudhui yake ni nini? Ibada, worship. Kitabu cha 4, Zaburi ya 90 mpaka 106, maudhui yake ni sawa na kitabu cha 4 kwenye vitabu 5 vya Torati. Ni kitabu gani hicho? Hesabu. Maudhui yake ni nini? Maajabu, miujiza. Na kitabu cha mwisho cha 5, Zaburi ya 107 mpaka 150, ni sawa na kitabu cha 5 kwenye vitabu 5 vya Torati. Kumbukumbu la Torati. Maudhui yake ni nini? Neno la Mungu au sheria ya Mungu. Kwa hiyo Zaburi ya 62, ambapo ndipo fungu letu kuu linapotokea, inapatikana kwenye kitabu cha ngapi cha Zaburi? Cha pili. Mwandishi wa Zaburi ya 62 ni nani?
ni Daudi anapowaambia watu, enyi watu mtumainini Bwana. Ni kwa nini anawaambia? Kwa hiyo wiki hii tulihangaika kumuona Daudi ni nani, alikutana na nini, alikikabirije. Ndiyo maana anawaambia watu pia wamtumaini nani? Bwana, kwa sababu yeye Bwana alimtumainia akamuokoa. Tuliona katika Mathayo 1 mstari wa 1 mpaka ule wa 5, Daudi ni mwana wa Yese. Yese ni mwana wa nani? Babu yake na Daudi ni nani kwa maana ya baba yake na Yese? Umeona watu hao wasivyosoma maandiko matakatifu. Daudi ni mwana wa nani? Wa Yese. Yese ni mwana wa nani? Wa Obedi. Obedi ni mwana wa nani? Wa Boaz. Tuliona Boazi alimuoa mwanamke wa Moabu anaitwa nani? Ruth. Aliishia kulala naye usiku mmoja tu, Boazi akafa. Lakini ule usiku akamwacha Ruth akiwa mjamzito. Akalea mimba ya miezi 9 akiwa hana mme. Akazaa mtoto akamuita Obedi. Nikakwambia usipende kila mara kulialia kwa sababu we ni mjane. We sio mjane wa kwanza. Tena afadhali wewe umeachwa hata na kiwanja unacho. Wengine na nyumba mnazo. Usitumie muda mwingi kulia kwa sababu ni mjane, kwa sababu njaa ikifika itakuuma, haikuhurumii kwa sababu ni mjane. Yakubali maisha, safari iendelee. Kwa hiyo baadaye Obedi akamzaa nani? Yese. Yese akamzaa nani? Daudi. Aliyezaliwa baada ya ndugu zake 7 kuzaliwa. Baadaye mama yake anaitwa Nitizeveti akatengwa na mzee Yese. Baadaye yale yaliyotokea mnakumbuka vizuri, mimba yake ikatungwa katika hali ya hatia, akakataliwa kwenye familia, akafanywa mchunga wanyama. Tofauti na kawaida ya Israeli kwa mtoto mdogo, ilikuwa ni kazi ya watoto wakubwa ili akikutana na wanyama wajiokoe, lakini Daudi alifanywa hivyo ili auawe. Lakini huko polini Mungu alimlinda, na katika Zaburi ya 23 yeye mwenyewe anaimba, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Alipelekwa kuchunga mifugo, Mungu naye akaamua kumchunga yeye, akamfanya kuwa salama katika maisha. Tumesafiri na mchakato huo. Ametiwa mafuta Daudi, lakini miaka 15 tangu ametiwa mafuta ni mkimbizi, anamkimbia mtu aliyekatalia ikuru. Nilikwambia kwenye maisha haya usiwe na haraka kama Mungu hajasema nenda. Hata kama una uhakika umetiwa mafuta, usiende ikuru kama Sauli hajafa. Haina haja kuingia kwenye kiti kwa migogoro. Wakati wa Mungu ukifika utaingia kwa amani. Bwana asifiwe. Amen. Ukichumbiwa, alafu baadaye ukasikia rafiki yako kabisa wa karibu ndiye kamchukua aliyekuchumbia, usigombane. Hiyo ni dalili nzuri kwamba asingekuwa mwaminifu kwako. Tunajua kulia sana kuliko kuamini Mungu ana muda wake. Kwa hiyo Daudi ametiwa mafuta, akawa mvumilivu 15 solid years. 15 mafuta ya ufalme anayo, lakini hajaenda ikulu. Sisi kuna watu mpaka wanauana, na wanachouliana ni kura za maoni, wala sio za uchaguzi. Na kinachofanya uwe mtu mwenyekiti wa mtaa. Kama kwa mwenyekiti unaweza kuua, urais utafanyaje? Daudi alikuwa mnyenyekevu, lakini katikati ya wiki hii tukasema umtumaini Bwana dhidi ya fursa zisizofaa. Daudi alipata fursa mara 2 za kumuua nani? Sauli. Mara 2 fursa, lakini alikataa. Ya kwanza akakata upindo wa vazi akaondoka. Ya pili akafika mpaka kwenye kichwa cha adui yake. Wenzao wakamwambia ua, lakini alichokifanya aling'oa tu ule upanga, akachukua na jagi la maji akapanda mlimani. Fursa. Sio kila inayokuja mbele yako unayoita fursa inakufaa. Itazame kwanza Mungu amesema nini kuhusu hiyo. Niliwapa mfano nikawaambia, kama leo serikali itatoa mkopo kwa kilimo cha tumbaku kwa mpango maalum wa serikali wa miezi 6. Alafu rais akatangaza kilo moja ya tumbaku ni milioni 5.
na serikali inakupa milioni 10 za mkopo ambazo kilo 2 tu unazirudisha. Nani anabaki mwaminifu hapa? Tumbako ambayo unaweza kwenda kuilimia ambako mchungaji na washiriki hawajui, ukaivuna kwa siri. Hiyo ni fursa, lakini ni fursa isiyo faa. Sio kila fursa iliyo mbele yetu ni yetu. Daudi alikuwa mwaminifu, akasubiri wakati wa Bwana ulipofika. Sauli alijiua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakampandisha mtoto wake kwenye kiti anaitwa Ishiboshethi. Lakini na yeye muda ulipofika, watu wa ndani mwake wawili wakamuua. Nchi ya Israeli ikabaki huru. Daudi akaingia ikulu kwa amani. Aliyekataliwa tangu tumboni amekuwa mfalme. Ukimsikia anakuambia mtumaini Bwana, elewa amepitia magumu ambayo wewe hujapitia. Alimtumaini Bwana na akamuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo, tumaini kwa mwana wa Daudi. Baada ya wiki nzima kumtazama Daudi, leo tunataka tumtazame mwana wa Daudi. Mathayo sura ya 1 mstari wa 1 na wa 2, msomaji. Tumaini kwa mwana wa Daudi. Mathayo 1 mstari wa 1 na wa 2. Kitabu kile cha Mathayo 1 na 2, maandiko matakatifu yanasema. Ndio. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Mwana wa Daudi. Mwana wa Daudi. Mwana wa Ibrahimu. Mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Daudi. Huyu ndiye natamani leo tumtazame, tujenge tumaini kwake. Tumaini kwa mwana wa Daudi. Samueli wa pili 7:12 mpaka 16. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 12 mpaka wa 16. 12 na 16, maandiko matakatifu yanasema. Nawe siku zako zitakapotimia. Nawe siku zako zitakapotimia. Ukalala na baba zako. Utalala na baba zako. Nitainua mzao wako. Nitainua mzao wako. Nyuma yako. Nyuma yako. Atakayetoka viunoni mwako. Anayeambiwa hapo ni nani? Ni Daudi. Anaambiwa siku zako zitakapotimia utalala. Ni kuhakikishie, kwa dunia hii tulionayo, hata wanaomtumainia Bwana wanalala. Yes. Usipolijua hilo utateseka. Dunia hii ni dunia ambayo hata waaminifu muda wa kulala ukifika wanalala. Yes. Hakuna uhusiano wowote wa uadilifu wako na kukwepa kulala. Watoa zaka waaminifu wanalala. Waimbaji mashuhuri wanalala. Wahubiri waliohubiri maelfu wakabatizwa hulala. Yes. Tuna jamii ambayo haitaki kuamini kwamba watu wanalala. Amekufa bibi ana miaka 70, unaambiwa kuna mkono wa mtu. Mimi nikuulize swali. Hebu jifikirie kwa hesabu nyepesi tu. Mtu asife. Miaka 100 hufi. 120 hufi. Ila unazeeka. Inafika saa kuoga huwezi, ila hufi. Unagongwa na bodaboda una makovu, ila hufi. Kati ya maisha hayo na ya kufa, yapi yana nafuu? Kuna muda kulala ni hekima ya Mungu ya maana sana kuliko kuishi. Sio kila wanaozika wamekataliwa na Mungu. Wengine ni hekima ya Mungu wapate kupumzika baada ya tabu zao. Kwa hiyo hata waaminifu hulala. Daudi tuliyomsoma wiki hii ni mwadilifu, anamtumainia Mungu siku zote, lakini Mungu anamwambia saa inakuja utalala. Alafu ukilala nitainua mtoto kutoka viunoni mwako. Endelea msomaji. Anasema, nami nitaufanya imara ufalme wake. Huyo mtoto wako atakayezaliwa nitaufanya imara ufalme wake.
Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Nacho kiti cha enzi, na kiti chake cha enzi, cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Wengi wakisoma hapo wanasema ni Sulemani. Sio kweli. Fungu hilo lina tafsiri mbili. Linamzungumzia Sulemani mwana wa Daudi, lakini linamzungumzia Yesu Kristo. Ni kweli Sulemani ndiye mwana wa Daudi aliyejenga hekalu, lakini Yesu Kristo ni mwana wa Daudi ambaye hekalu alilojenga Sulemani miaka 46 aliwaambia wanafunzi, mimi nitalivunja, nitalijenga kwa siku 3. Waliokuwa kimwili hawakumuelewa. Wakamwambia acha ujinga. Tumehangaika na jengo hili miaka, wewe unasema siku 3? Walifikiri wanaongea na mwana wa Daudi wa kimwili. Lakini jambo la pili linalonifanya niamini sio Sulemani ni pale anaposema kiti chake cha enzi kitaishi milele. Niwaulize, Sulemani bado yupo leo? Hakuwa wa milele. Yuko mwana wa Daudi ambaye kiti chake cha enzi ni cha milele. Isaya 11 mstari wa 10. Kitabu cha Isaya 11 mstari wa 10. Ndio. Maandiko matakatifu yanasema, na itakuwa katika siku hiyo, na itakuwa katika siku hiyo, shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu. Ndio. Yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta na mahali pake pa kupumzikia ndio patakuwa na utukufu. Bwana asifiwe. Amen. Shina la Yese, mwana wa Daudi. Huyu ndo anamtangaza kwako leo, ambaye ukiweka matumaini kwake ni wa kutumainiwa milele zote. Amen. Amen. Kuna wanaume wamewafanya wake zao wawatumainie wao. Tena hata akikumbushwa chochote, labda mwanamke anamwambia nifanye hiki kidogo, anamwambia tulia, kwani mimi si nipo? Huli huvai nikukumbushe. Wewe huwezi kutumainiwa kiasi hicho, una ukomo. Tunahitaji kumtumaini zaidi yule wa milele. Shina la Yese, Yesu Kristo mwana wa Daudi. Kwa nini Yesu aitwe mwana wa Daudi? Wachambuzi wa maandiko wanathibitisha, wanasema mambo makubwa mawili na matatu humfanya Yesu qualify, afai, astahili kuitwa mwana wa Daudi. Jambo la kwanza, Yesu Kristo alikuwa na asili mbili. Mwanadamu 100%, lakini ni Mungu 100%. Na mwana wa Daudi tuliyeambiwa anafaa kuwa na sifa zote mbili, kwa sababu mmoja, lazima atoke viunoni mwa Daudi, manake huyo ni mtu. Lakini lazima awe Mungu, kwa sababu anapasa kutawala milele. Yesu Kristo ni mwana wa Daudi kwa sababu ni mwanadamu 100%, kwa hiyo ni sahihi atatoka viunoni mwa Daudi. Lakini ni Mungu kwa sababu kiti chake cha enzi huyu mwana wa Daudi tumeambiwa kitadumu milele. Hakuna mwingine mwenye sifa hiyo isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Lakini jambo la pili, Yesu Kristo ni mwana wa Daudi kwa sababu inaaminiwa yeye ndiye Masihi wa ahadi wa Israeli. Masihi wa Bwana, mkombozi wa Israeli. Lakini yeye ni mrithi wa Daudi aliyetawala kabla yake. Kwa sababu yeye alikuwa ni Masihi wa Israeli aliyetabiriwa, ndiyo maana katika Mathayo sura ya 15, siku moja Yesu aliendewa na mwanamke mmoja Mkananayo. Akamweleza habari za shida ya mwanae. Mnakumbuka vizuri? Yesu alipomsikiliza akamwambia hivi, sio sahihi wala sio vizuri kuchukua chakula cha watoto ukawapatia mbwa. Hivi tunaelewana vizuri? Kwa nini Yesu alisema hivyo?
Ni kwa sababu katika saa hii alikuwa amekuja kwanza kama masihi wa ahadi wa Israeli. Ndio maana Yesu alimjibu hivyo. Lakini neno hilo halikumaanisha Yesu angekuwa wa Israeli milele. Yesu alibadilisha msimamo wake baada ya yule mwanamke kumwambia, lakini hata mbwa huwa wanakula makombo ya dondokayo mezani pa bwana zao. Unajua Yesu alimwambiaje katika mstari wa 28? Imani yako ni kubwa. Sijaona imani ya aina hii katika taifa lote la wapi? Kwa kusema hivyo, Yesu alithibitisha kuwa ni kweli yeye ni masihi wa ahadi wa Israeli. Ndiyo maana anashughulika kwanza na Waisraeli, watoto wake. Lakini mwisho alimaanisha baada ya uzio huo mdogo wa Israeli atakuwa wa dunia nzima. Ndiyo maana hata wa mataifa waliojulikana kama mbwa walipata huduma yake. Niwaulize, yule mtoto mwisho alipona hakupona? Yesu Kristo ni wa kutumainiwa. Sikiliza vizuri. Tafakari vizuri ufanano uliopo kati ya maisha ya Yesu Kristo na Daudi. Angalia mahusiano ya Daudi na Sauli. Kisha yaangalia mahusiano ya Yesu Kristo anapozaliwa na mfalme Herode. Sauli alimchukia Daudi tangu aliposikia ametiwa nini? Siku moja Herode naye alipashwa habari na mamajusi kwamba bwana, kuna mambo katika Mathayo sura ya 2, amezaliwa mfalme wa Wayahudi. Herode aliwaambia mamajusi, nendeni mkamuone mtoto alipo, mkisha muona muje mniletee nini? Maandiko yanasema alikuwa na nia ya kumsalimia. Nia yake ilikuwa ajue alipo ili akamfanyeje? Linganisha maisha hayo na Daudi kwa Sauli. Lakini mamajusi ni waaminifu. Walitenda kitendo sawasawa na alichofanya Mikali binti Sauli. Maandiko yanasema mamajusi walipoenda walirudi kwa njia hiyo. Walirudi kwa njia. Mtazame Mikali, wakati ambapo Sauli ametuma watu wamuue Daudi ndani, Mikali alifanyaje? Alimshusha Daudi dirishani. Alafu alipoulizwa na baba yake akadanganya akasema, Daudi alinitishia kuniua, nikaona niache yaishe yaondoke. Alafu alichokifanya Mikali, aliweka nini kitandani? Mdoli. Akauwekea na mto na shuka. Mamajusi walificha uhai wa Yesu kama Mikali alivyoficha uhai wa Daudi. Mwana wa Daudi akazaliwa. Uamuzi mgumu uliwahi kufanywa katika mstari wa 13 mpaka 14 wa Mathayo sura ya 2. Baada ya wale mamajusi kuondoka, hawakumjulisha Herode. Herode akatangaza umri fulani wa watoto wadogo kurudi chini, wafanyweje? Wauawe. Maana aliamini kwa kufanya hivyo mtoto huyo waliyemficha habari zake lazima atakutwa na kifo. Unajua mbingu zilifanyaje? Zilituma ujumbe. Akaelekezwa mama yake na Yesu na mzee Yusufu waondoke wakimbilie wapi? Misri. Wakatulie huko. Unakumbuka mchezo aliofanya Yonathani kwa Daudi? Alimwambia, nenda polini. Kurudi kwako mpaka nikuambie. Na ili nikuambie nitafanya ishara. Nitakuja na mwanangu, nitarusha mishale. Si mnakumbuka vizuri? Ukisikia ninasema nenda mbele zaidi mwanangu kayokote mishale, Daudi uelewe, kimbia mbali zaidi kuliko hapo ulipo, maana unawindwa maisha yako ufanyeje? Uwawe. Kwa hiyo Herode alipomtafuta kumuua Yesu akatuma mjumbe akamwambia, mwambie aondoke. Baadaye Yesu Kristo akakua. Muda ulipofika, Mungu aliruhusu warudi kutoka Misri, warudi Bethlehem ya Yuda. Katika Yohana sura ya 6, msomaji, ukianzia mstari wa 1, Yesu ameanza kukua, ameanza kufanya baadhi ya majukumu ambayo jamii inashangaa, inasema ni kama kuna jambo jipya hapa. Anzia mstari wa 1 katika Yohana sura ya 6. Neno la Bwana linasema, ndio, baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Yesu Galilaya. akaenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya. Nayo ndiyo ya Tiberia. Ndio.
Na mkutano mkuu wakamfuata. Na mkutano mkuu wakamfuata. Kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia maana wagonjwa. waliziona ishara alizowafanyia wanani? Wagonjwa. Endelea. Naye Yesu akakwea mlimani. Akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Akaketi pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ndiyo ilikuwa karibu. Nenda mstari ule wa 5. Neno la Bwana linasema, basi Yesu, ndiyo, alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu, ndiyo, wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, akamwambia Filipo, tununue wapi mikate? Tununue wapi mikate ili hawa wapate kula. Na hilo Yesu alilinena ili kumjaribu. Kwa maana ndiyo alijua mwenyewe atakalo lifanya. Ina maana ukisikia Yesu anakuita wakati fulani uchangie mambo kama haya, nyumba ya mchungaji, ufanye kitu fulani, sikiliza nikwambie, usidhani Mungu hajui atakachofanya. Na wala usifikiri kwamba anatarajia hicho unachotaka ufanye ili mambo yake yaende. Yesu anawajaribu tu, tupate wapi chakula, ila kimsingi alijua atakachofanyaje. Baadaye pale katikati kulikuwa na kakijana kadogo. Kalikuwa na mikate 5 na samaki wangapi? 2. Yesu akafanya muujiza kama mnavyofahamu. Alipofanya muujiza, nenda kafanya utafiti vizuri uone. Samaki waliongezeka au walibaki 5 ila walikuwa hawaishi. Kachunguze, utanitafuta kwa simu. Kuna mambo makubwa hapa wahubiri wengi huwa wanayapitiliza. Ni kweli samaki waliongezeka wakawa 10,000 au walibaki 5 ila walikuwa hawaishi? Ni vizuri ukachunguze vizuri, ukasome bila pupa. Utaelewa Mungu aliposema anajua atakalofanya alikuwa anamaanisha. Wakala wakashiba. Wote mnakifahamu kisa. Baadaye jioni ikaingia, wakatawanyika. Yesu akajitenga. Kumbe wale watu waliokula mikate, akilini walienda wanawaza mikate tu. Usiku kucha nadhani waliota mikate. Mstari wa 24. 6:24. Ndiyo. Anasema, ndiyo, basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko, wala wanafunzi wake waliingia mashuani wenyewe. Wakaingia mashuani. Yaani kikisa kinavutia. Kimsingi mafungu tuliyaruka katikati hapo. Kesho yake kulipokucha asubuhi, break ya kwanza ni pale walipolia mikate jana, makutano. Walipofika Yesu hayupo. Wakaona ni kama hapa imekuwa shida hapa. Leo inakuwaje? Vya bure vinaua. Walipomkosa Yesu, wakaenda mahala fulani ng'ambo ya mto wakitarajia watamkuta. Walipofika pale Yesu hayupo. Uwe makini na watu wanaokutafuta sana. Ni kweli wanakupenda au wanakumbukumbu ya jana? Mikate. Walipomkosa pale ng'ambo, maandiko yanasema kitu ambacho hatuelewi, maana walikuwa makutano. Wakaamua kuvamia mashua zilizokuwa pale. Sijajua kama zilikuwa zao. Watu wakiwa na njaa wanavamia chochote. Wakapiga kasia, wakaenda ng'ambo. Walipofika ng'ambo, endelea mpaka mstari wa 27, wakamkuta Yesu. Nenda mpaka 27 pale ulipofikia. Okay. Anasema, basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko, wala wanafunzi wake, ndiyo, waliingia mashuani wenyewe. Wakaingia mashuani wenyewe. Wakaenda Kapernaum. Wakaenda mpaka Kapernaum wakimtafuta Yesu. Ndiyo. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambiaje? Rabi, wewe umekuja lini hapa? Swali ni kama wanashauku naye sana. Umekuja lini hapa? Yesu akawajibu. Ndiyo. Akasemaje? Amini. Ndiyo. Nawaambieni, ninyi
mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu ndio mlikula ile mikate mkafanyaje? Mkashiba. Yesu akawaambia msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Bali tofauti ya hawa watu na Daudi ni moja tu. Daudi anamtumainia Yesu hata kama siku hiyo amekimbilia nayo thiporini, anamtumainia Yesu. Hawa jamaa tumaini lao kwa Yesu ni pale wanapoona ana mikate ya kula. Ni waaminifu. Daudi alimtumainia Yesu katika hali zote. Hawa watu wanamtumainia Yesu kwa sababu ya chakula. Walikula mikate wakafanyaje? Na kwa sababu Yesu anasoma mpaka moyo, akajua siri yao. Mstari wa 30 mpaka 34. Neno la Bwana linasema, wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Ukisikiliza maswali yao ni kama kweli wanatafuta kumwamini nani? Yes. Wanamwambia unafanya ishara gani? Hebu fanya basi ili tukuamini. Ngoja niwaambie, ukisoma Biblia vizuri, hayo maneno hayajakamilishwa tu. Kimsingi hawamwambii fanya ishara yoyote. Ni kama wanamwambia fanya kama jana, kama kweli wewe ni Yesu. Ukitaka kuamini nenda mstari wa 31 mpaka 34. Baba zetu waliila mana. Si unaona mifano wanayotaka? Jangwani. Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa. Kama ilivyoandikwa. Wanamwambia kabisa, tunakukumbusha kama unabishi, imeandikwa. Aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Unaona ishara wanayomtaka Yesu afanye? Nenda mpaka 34. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, ndio siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni. Siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, sio Musa. Bali Baba yangu ndio anawapa ninyi chakula cha kweli, ndio kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka wapi? Mbinguni, na kuupa ulimwengu nini? Uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hicho. Akili yao yote imefungwa kwenye tukio la jana, chakula. Wanamwambia Yesu, fanya ishara kama unataka tukuamini, ila ishara hiyo isiwe ya kuleta mvua. Wala usituleta hapa ishara ya tetemeko. Ili tukuamini, fanya ishara ila inayohusiana na chakula. Huwa nasikia kuna baadhi ya wanandoa, ili amini anapendwa, lazima upendo uambatane na gauni jipya kila mwezi. Wengine wakaenda mbele wakasema upendo kwa vitenge. Yaani kuna watu ambao ili Mungu awe Mungu kwake mpaka apite kwenye kamfereji kama tarajio yao ndipo awe Mungu. Asipopita humo sio Mungu. Utasikia hata maombi yao, Mungu, mbona umesema wewe ni yule jana leo hata milele? Mbona unifanyii kama ulivyomfanyia huyu? Wanataka ili awe Mungu kwao, ili wamtumainie, apite kwenye njaa zao, kwenye shida zao, ndipo awe Mungu. Mwana wa Adamu hakuja ili kutufanya tule na kunywa. Alikuja ili tujenge tumaini kwake. Tumtumaini yeye aliye wa milele. Yesu akawaambia, chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka wapi? Mbinguni. Wakamwambia, basi tupe chakula hicho. Ukienda mstari wa 33 mpaka 35, unajua Yesu aliwaambiaje? Chakula hicho ni mwili wangu. Wakamwambia, unaona dharau zako. Kama sio dharau ni nini? Yaani tunakwambia chakula unasema mwili. Yaani sisi tule mwili wako wewe. Maana wao akili zao zilikuwa kimwili. Soma mstari wa 34 na 35. Basi wakamwambia,
Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambiaje? Mimi ndimi chakula cha uzima. Mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Naye aniaminie mimi kamwe. Hataona nini? Kiu kamwe. Kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba ndio mmeniona wala hamwamini. Alipowaambia mimi ndiye chakula chenu cha uzima, mstari wa 52, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Tunakulaje mwili wa mtu? Maana walikuwa kimwili. Mstari wa 60 mpaka 63, pastor. Neno la Bwana linasomeka. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wakafanyaje? Waliposikia wakasema, neno hili ni gumu. Ni nani awezaye kulisikia? Waliosema hivyo ni miongoni mwa nani? Wanafunzi. Usifikiri tu ni makutano, mpaka kwenye timu ya wanafunzi wake wale 70 wakasema, kama huyu ndiye tulimfuata anayetaka tule mwili wake, sioni kama kuna nuru mbele. Sioni kama kuna nuru. Tutakulaje mwili wa mtu? Inawezekanaje? Maandiko yanasema kwa ajili ya hayo, mstari wa 66, wengi wakarudi nyuma. Soma msomaji, 66. Kwa ajili ya hayo, ndio, wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. 67. Basi Yesu akawaambia wale thenashara. Alipoona miongoni mwa wanafunzi kwenye ile namba ya 70 wamerudi nyuma wasiambatane naye, akawageukia wale 12 waliobaki, akawaambiaje? Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Na mimi nawauliza nyewe mlioko hapa, na nyinyi mnataka kuondoka? Ni kama Yesu anasema, mbona nikiwaambia ukweli mnakasirika? Yesu anawageukia 12, na nyinyi mnataka kuondoka? Kuna watu leo kanisani dhambi zao zikiguswa ni wachungu kuliko pilipili. Na mimi nawauliza, na nyinyi mnataka kuondoka? Watu wanahitaji leo wawe kanisani ili wasiambiwe makosa yao. Ukimgusa tu kama ana hera, pastor jiandae kuhama. Na ukiletewa barua gari likachelewa, tashangaa tu wanaanza kuuliza pastor, au field haina hela, tunaweza kuwasapoti lori. Kimsingi nia yao ni kwamba naona umepokea barua ila unakawia kufanyaje? Mimi nawauliza watu wa Ndembezi, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Leo dhambi zikiguswa, ukigusa dhambi za maisha ya watu, ndio utaelewa rangi za watu walivyo. Yesu anawauliza, naona kama mmekwazika, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Kuna washiriki bado ni wachawi kanisani, wachawi. Siku mimi napokea taarifa ya kuhamia Simiyu, kesho yake kuna mtu mmoja alinitumia ujumbe akaniambia, pastor, karibu Simiyu, mahali pekee ambapo pana usafiri wa aina mbili. Usafiri wa moto na wa wanyama. Kimsingi aliniambia kama utani, ila akimaanisha kule fisi ni kati ya vyombo vya usafiri. Nani anatumia fisi kama chombo cha usafiri kama sio mchawi? Watu wakiambiwa dhambi zao saizi ni wachungu kama pilipili. Wanatamani Yesu aje kwao na habari za chakula, asizungumzie mambo ya mwili wake. Wao wanataka mikate, wanataka ujumbe ule unaofurahisha ili na kesho warudi. Leo kuna miziki kanisani inapigwa,
Ukitaka upunguze marafiki, uisemee vibaya hiyo muziki. Utashangaa. Tena wakisha kugundua wewe ni pastor ila muziki hujui, unashangaa mchezaji anakuambia njoo upige basi tuonyeshe. Hapo wameshajua huelewi. Leo kuna muziki kanisani ambayo kama hujawaona wanaoimba ni ngumu kutofautisha kati ya wale wa kanisa hili na wasio wa kanisa hili. Nani aseme? Maana inaaminika ukikosana na kwaya umekosana na mtaa. Utapisha haraka sana. Utapisha. Yesu anawauliza wanafunzi, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Petro alijibuje? Twende kwa nani? Petro alikuwa na haraka ya kujibu vitu bila kutafakari. Tuende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa nini? Wa milele. Niwaulize, Petro alisimamia maneno haya au baadaye aliyasahau? Kumtumaini Yesu, kuishi maisha makamilifu hakufanywi kimwili. Usijipige kifua ukasema yani kwa jina la Yesu nabatizwa. Mambo ya kiroho hayaendi hivyo. Wala usiwe bouncer kwa mambo ya kiroho, utaferi. Petro anasema twende kwa nani? Kwako wewe kuna uzima wa milele. Kuna maneno ya uzima. Muda haukuchelewa. Walipokuja kumkamata Yesu, mmoja akakatwa upanga. Na nani huyo aliyekata? Aliyekata upanga mnamjua? Aliyesema twende kwa nani akakata panga mtu. Kati ya maneno ya uzima ya Yesu alishawaambia mkate watu mapanga. Yesu alipoliona sikio limeanguka, alienda akalirudisha, akasema mrudishie mwenye hili sikio ili anayoyafanya yafanya akiwa anasikia kikamilifu. Siku ya mwisho asija akasema ni kwa sababu ya lile sikio mmoja sikusikia maneno yako, akarudisha. Yesu anasema nataka siku ya mwisho kila ulimi ukiri kwamba hukumu zako ni za haki. Akarudisha sikio. Yesu akakamatwa, Petro akamsaliti. Paka ikafika sawa anamwambia, wewe inaonekana hata ongea yako. Petro anasema, nani? Mimi? Mnanichanganya. Mimi? Mara 3 akamkana. Baadaye Yesu akafa. Maandiko matakatifu yanasema alipokufa likatokea tetemeko kubwa. Kubwa la kutisha. Makaburi yakapasuka. Roho ya unabii nasema watu hawakufufuka muda huo. Maana sharti wa kwanza kufufuka awe Yesu, ili maandiko yawe na ukweli kwamba ndiye atakayekuwa limbuko lao waliolala. Makaburi yakapasuka, lakini watu hawakutoka, miili yao ikabaki. Siku ya Jumapili alipofufuka wa kwanza, ndipo ile miili nayo ikainuka, ikaenda mjini, ikakutana na baadhi ya watu ili andiko lile litimie. Baadaye Yesu Kristo akapaa mbinguni. Katika kifo chake akiwa kaburini, wanawake 3 wakaenda. Kimsingi Yohana sura ya 20 inamzungumzia tu mwanamke mmoja anaitwa Mariamu Magdalena. Alipokwenda akakuta jiwe halipo, akarudi mjini akawaambia mitume. Petro na Yohana wakakimbia. Walipofika wakaingia kaburini, wakakuta leso na sanda, Yesu hayumo. Mariamu Magdalena akabaki pale kaburini analia, anasikitika. Baadaye maandiko yanasema akaona vitu ambavyo Petro na Yohana hawakufanya nini? Hawakuviona. Akaona malaika wangapi? Mmoja amesimama ilipokuwa miguu ya Yesu, mwingine amesimama kilipokuwa kichwa cha Yesu. Akaona leso na sanda zimekunjwa tofauti. Mstari wa 7 wa Yohana hiyo sura 20 unasema vilikuwa vimekunjwa na vimewekwa mbali tofauti.
Mwandishi mmoja anasema ile sanda ilikuwa imekunjwa mkunjo ambao Wayahudi wakiona inatoa ujumbe kwamba mimi sitarudi tena kufungwa na nguvu za kifo. Na ile leso imekunjwa mkunjo ambao unatangaza kwamba nimeondoka, ila nitarudi tena duniani. Nitarudi sio kama anayerudi kufa. Nitarudi kama anayerudi kutawala milele kwa mkono imara. Baadaye Mariamu anapogeuka nyuma akaona mtu, yeye akamfananisha kama mtunzaji wa nini? Wa bustani. Akamwambia, Bwana wangu, wewe ndiye uliyemtoa bwana wangu hapa? Roho ya unabii nasema Mariamu alisema maneno hayo akimaanisha kama ni wewe umemchukua kwa kuona hastahili kuzikwa kwenye kaburi hili la heshima, maana yeye ni mtu duni, twende unionyeshe ulipomweka, nina mahara pa kumzika mimi. Mariamu Magdalena ndiye mwanamke shujaa pekee sijawahi kumuona. Makaburini ni mahara ambapo hata wanaume wakipita wanakimbia, hata kama ni mchana. Mariamu alibaki peke yake makaburini, peke yake. Alafu cha pili anachonishangaza, anajadiliana na watu kaburini ambao sio watu wa kawaida. Wewe unaweza? Cha tatu anachonishangaza, anaomba apewe mwili wa marehemu peke yake au bebe. Mimi na uchungaji wangu huu, ukisha niambia nibaki peke yangu na marehemu halafu makaburini, itahitaji imani ya ziada ili nibaki makaburini. Mariamu anauomba mwili. Desire of Ages inasema alikuwa anauomba mwili akauzike, maana akilini anasema hivi, kuna kaburi la marehemu Lazaro kaka yangu ambalo Yesu alishamfufua hayumo. Kaburi liko wazi. Kama mmeona kaburi hili alimfai, maana yeye ni mtu duni, nipeni nikamzike pale. Wanaomtumainia Yesu wanafika viwango ambavyo yanayowatisha wanadamu kwao hayawatishi. Wanabaki imara, wanabaki waaminifu. Yasiyowezekana kwa watu wanaomtumainia Mungu yanawezekana. Yesu amefufuka, amepaa mbinguni kwa Baba yake. Katika Matendo sura ya 30, Matendo sura ya 2 mstari wa 36, kuna mambo ya pekee na ya thamani anayotajwa kwetu. Sio yule aliyekufa kaburini, sio yule aliyezidiwa kwa kukamatwa na Wayahudi na Warumi, ni mwingine. Katika Matendo sura ya 2 36, neno la Bwana linasema, ndio, basi nyumba yote ya Israeli, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amfanya Yesu, Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dunia yote na ijue ya kwamba Mungu amemfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Kristo. Nenda mpaka mwisho 37. Ndio. Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, ndio, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambiaje? Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, ndio, mpate ondoleo la dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu aliyeshuka kama mtu wa kawaida, akawindwa ili auawe chini ya utawala wa Herode, akatoroshwa kama mkimbizi, kama Daudi tu alivyotoroshwa, baadaye kama mtu duni akafa. Sasa amefufuka, ndiye ambaye kwa jina lake tu utasamehewa dhambi zako. Ndiye ambaye dunia nzima imepewa kusujudu, kupiga magoti mbele zake. Ndipo katika mstari wa 41 wa Mathayo sura 22 neno la Mungu linasema, na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo? Ni mwana wa nani? Wakamwambia, ni mwana wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana akisema,
Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako? Basi Daudi akimuita Bwana, imekuwaje ni mwanawe? Yaani Yesu anawauliza Mafarisayo, mnaonaje basi mimi ni nani? Ni mwana wa Daudi. Anawauliza, ninakuwaje mimi mwana wa Daudi, wakati kwenye maandiko Daudi ananiita mimi bwana wake? Inawezekanaje bwana wa mtu akawa mwana wake? Yesu anataka kuwakumbusha, mimi nalikuja katika hali ya uduni ambao nyote hamwezi kuniamini, ila ni mimi peke yangu mwisho. Ikiwa mtataka kuokolewa, niaminini, nitumainini. Hapana tumaini zaidi ya mimi. Yesu huyu waliyemsulubisha wakamwangika msalabani ndiye ambaye saa chache kabla hajaondoka alizungumza katika Yohana 14:1-3, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia nini? Mahali. Na nikisha maliza nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ndipo katika ile Ufunuo sura ya 8 lile fungu kulilosomwa, ilipofunguliwa muhuri ya 5 katika maono ya Yohana, pakawa na ukimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Tukio la thamani ambalo kwalo hatima ya dunia itafungwa. Kwa waovu itafungwa wapate mauti ya milele. Kwa waaminifu na wema hatima ya dunia itafungwa wapate uzima wa milele. Nabii wa Mungu akizungumzia tukio la Ufunuo 8:1 anasema ukimya wa nusu saa ni nini basi? Katika unabii, siku moja huwakilisha mwaka mmoja. Ni kweli? Siku moja ni sawasawa na masaa 24. Niko sawa? Kwa lugha nyingine, mwaka mmoja ni sawasawa na siku 300 na ngapi? Na 60. Wanaosema ndivyo waseme ndio. Ikiwa ndivyo, basi ni sawa na kusema siku moja ni sawasawa na mwaka, au kwa lugha nyingine masaa 24 ni sawa na siku 300 na ngapi? Na 60. Je, nusu saa itakuwa ni sawa na siku ngapi? Ikiwa saa 24 ni sawa sawa na siku 360, watu wa mahesabu mtakubaliana na mimi, je, 0.5 ambayo ni nusu saa, si ndio? Ni sawa sawa na siku ngapi? Ukifanya hayo mahesabu utapata 0.5 mara 360 gawa kwa 24, itakuletea 7 kama na nusu. Ndipo neno la Mungu linaelezea nusu saa hii ambayo ni sawasawa na wastani wa siku 7. Zinawakilisha tukio la ukimya ambapo mwana wa Daudi Yesu Kristo aliyekuja akazaliwa katika mazingira duni atatimiza mwisho wa safari yake kama ilivyokuwa kwa Daudi ambaye alizaliwa katika mazingira duni, akakataliwa na wazazi, akatengwa, akanyanyaswa, lakini mwisho aliingia kwa ushindi kwenye kiti cha kifalme. Nusu saa inawakilisha tukio ambalo tunalisubiri, siku 7 ambapo mbinguni patakuwa kimya kwa sababu hapata kuwa na malaika hata mmoja. Jeshi lote la malaika litakuwa limeshuka chini likimsindikiza Mwokozi, kama vile Waisraeli walivyomfuata Daudi wanamtoa Hebroni kumpeleka Yerusalemu. Bwana asifiwe. Jeshi la malaika litashuka siku 7, mbinguni patakuwa kimya. Ndipo nabii wa Mungu anauliza, kwani mbinguni ni mbali kiasi hicho, kiasi kwamba panahitaji siku 3.5 kuja, siku 3.5 kurudi, mpaka wiki isha? Anakupeleka katika kisa cha Danieli, anasema kwa Yesu haihitaji hata sekunde. Ukitaka ujue, ulizia tu Danieli walipotupwa kwenye tundu la simba. Sekunde haikuisha, Yesu alikuwa ametoka mbinguni amefika duniani. Kwa nini siku 7? Ndipo nabii wa Mungu anasema siku 7 zinatimia kwa sababu ya ushamba wa mimi na wewe.
Yesu akishuka ndani ya muda mchache atakuwa duniani. Siku 7 zitamgharimu, kwa sababu ni sisi tutamwambia Yesu, kabla hatujafika mbinguni tupitishe na kwenye sayari zingine kwanza, tukaone yale ambayo tulikuwa tukisikia. Yesu atatutembeza sayari moja baada ya nyingine, sayari moja baada ya nyingine. Siku 6 zitaisha. Yesu anahangaika kututoa tongotongo za ushamba. Siku ya 7, baada ya ukimya wa juma zima mbinguni, malango yatafunguliwa. Watakatifu watakaribishwa. Ni kina nani watakaoingia? Ni wale tu waliomtumaini Yesu Kristo katika maisha yao yote. Wale ambao pamoja na kwamba walikuwa na utajiri, walikuwa na elimu, walikuwa na vyeo, lakini juu ya hayo walimweka Yesu Kristo kuwa wa kwanza. Wale ambao duniani walikuwa maskini, walikuwa na njaa, walikuwa na dhiki, lakini waliamini pamoja na dhiki tunaye Yesu Kristo anayetazama maumivu yetu. Waaminifu wanaomtumaini Yesu ndio ambao katika hatima ya mwisho ya dunia hii watatengeneza historia ya kutawala milele na mwana wa Daudi. Ndio maana aliambiwa Daudi katika ile Samueli wa pili 7:12-16, kama tulivyosoma, baada ya siku zako kutimia ukalala, atainuka mzao kutoka viunoni mwako, yeye atanijengea nyumba, utawala wake utakuwa wa milele. Yesu Kristo ni mwana wa Daudi aliyezaliwa kama mwanadamu. Aliishi, alikula na kunywa kama mimi na wewe. Katika fundisho la maisha, kifo na ufufuo wa Kristo, utagundua Yesu alitumia muda mwingi sana kuishi kuliko aliyoutumia katika kufa na kufufuka. Aliishi miaka 3.5, lakini alikufa na kufufuka kwa siku 2 tu. Wengi wanapenda kusema Yesu alikaa kaburini siku 3. Biblia haijawahi kusema alikaa siku 3. Yeye aliposema alisema siku ya 3 atafufuka. Ya 3 inaweza kuwa mwanzoni mwake au mwishoni mwake. Huyu ndiye mwana wa Daudi ambaye alitumia muda mrefu kuishi kuliko kufa na kufufuka. Akimaanisha nini? Hatima ya kufa kwako na kufufuka kwako itategemea ulivyoishi. Ukiishi maisha makamilifu, wewe kaburini utapita muda mfupi tu, na Yesu atakapokuja kufumba na kufumbua utamlaki hewani. Lakini kinyume chake, ukitumia vibaya kuishi, kifo chako kitaamuliwa. Utafufuka kwa uzima au kwa mauti. Mwana wa Adamu anasema nini? Wanaomtumaini anawapima kwa mtindo wa maisha. Na ndio maana alitumia muda mrefu sana na wanafunzi katika kuishi. Wakikosea anawarekebisha. Tunaishije katika maisha haya huku tukiimba tunamsubiri mwana wa Adamu? Sio wanaoonekana kumtamani aje watakaookolewa, ni walioishi maisha mema ambayo akija atayakubali mwenyewe. Mchana wa leo nataka nikwambie, wanaomtumaini Yesu hawamtumaini kwa kuimba, wanamtumaini kwa mtindo wa maisha. Yesu alitoa maelekezo katika amri 10. Mtindo wa maisha ya Mkristo. Unatamani kumlaki mwana wa Adamu, utembee naye katika siku 7 za ukimya mbinguni, siku za heshima, ukitembea na Mwokozi wako. Ishi maisha makamilifu. Hakuna atakayeweza. Tuna asili ya unyonge, tuna hali ya udhaifu, lakini yeye, Petro alisema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mchana wa leo, huenda kuna mtu katikati ya mkutano huu ambaye ama amefuatilia mikutano hii wiki nzima, au ni leo tu anafika. Moyo unamwambia, ikiwa Yesu Kristo ndiye mwana wa Adamu, alikuwa ni mtu, aliubeba utu, anajua masikitiko yote ya watu, anajua kushindwa na kushinda kwetu. Ikiwa ndiye ambaye ukimtumaini unaokolewa, unaishi milele, moyo wako unakwambia,
kwa nini nisimpe maisha huyu mwana wa Adamu? Tumaini pekee. Wafalme wengine walikufa, yeye anaishi milele. Watakaotawala naye watatawala milele. Moyo unakwambia natamani nimpe Yesu maisha yangu. Hata kama wengine jana walibatizwa, ikitokea fursa iwe ni leo au kesho, natamani na mimi ubatizo usinipite. Kama ni nia yako, simama pale ulipo. Unamwambia Yesu, nataka nibatizwe. Nataka nikupe maisha yangu. Unatamani, simama uje mbele hapa. Unamwambia nataka nibatizwe, nikupe maisha yangu. Wewe uwe wangu, mimi niwe wako. Simama mahala ulipo. Ni kweli jana tulibatiza, lakini leo bado kwa ajili yako inawezekana. Mungu akubariki sana mzee wangu. Wimbo namba 356 tunapoendelea kuimba. Mungu akubariki. Huenda kuna mwingine. Tembea tu njoo. Huo ni wito wa kwanza. Unamwambia Yesu, nataka nikupe maisha yangu hadharani mbele za watu, ili utakaposhuka katika mawingu niwe miongoni mwa warithi wa uzima wa milele. Mungu akubariki sana rafiki. Bwana akubariki. Njoo tu. Tazama mabadiliko nilipata tangu nipokee Bwana. Ninao mwanga ndani ya roho yangu tangu nipokee Bwana. Tembea tu tangu nipokee. Mungu akubariki sana. Furaha yafurika rohoni mwangu tangu nipokee Bwana. Kinanda kidogo tuendelee. Kama kuna mwingine, tembea tu njoo. Tembea uje kabla sijaita wito wa pili. Nimetanga mbali. Nimetanga mbali sasa naja kwako tangu nipokee. Je, kuna aliyesalia? Kuna aliyesalia? Unatamani kumpa Yesu maisha yako, kwamba hata kama ni leo umkiri hadharani kwa njia ya ubatizo. Njoo tu, usiogope. Tangu nipokee Bwana. Mungu akubariki sana. Njoo tu. Tangu nipokee Bwana. Furaha yafurika rohoni mwangu tangu nipokee Bwana. Wito wangu wa pili, kinanda kinapochezwa, ikiwa katikati yetu hapa, mikutano hii inakwenda kuisha, kuna mtu moyo unamsuta kabisa, anasema mimi nimeingia katika jaribu, kuna muda najaribiwa, badala ya kumtumaini Mwokozi, kuna muda nimejaribiwa, ninakuwa natumainia mali. Kuna muda nimejaribiwa, natumainia cheo. Kuna muda nimejaribiwa, natumainia heshima nilionayo. Yaani moyo haukupi amani. Ni kama unakwambia kuna mahara sijafanya sawa. Kuna baadhi ya nyakati najisahau. Ninadhani vile nilivyo ninajimudu. Najisahau, nasahau kumweka Yesu mahali pake. Unajua kubarikiwa sio vibaya. Ni nia ya Mungu tubarikiwe kabisa. Ni nia ya Mungu tufanikiwe, tusome, tuwe na elimu kubwa. Ni nia yake. Lakini moyo unakwambia kuna muda najaribiwa. Kuna muda natumainia vitu badala ya kumtumainia Mungu. Natamani Mungu anisaidie. Maisha yangu nimtangulize yeye tu. Nahitaji watu wachache tu wanaosema hivyo, kwamba Mungu, kuna muda najaribiwa. Neno lako limenikumbusha wa kutumainiwa ni wewe tu. Ila kuna muda najaribiwa, natumainia mazingira nilionayo. Wachache
wanaotamani Mungu awasaidie, awakumbushe kadiri anavyowainua, wanyenyekee, wamtangulize yeye. Piga hatua, njoo mbele hapa kwenye zulia la kijani hapa. Uwito sio ule wa wengi, kuna wa wengi unakuja. Nazungumzia wito wa wachache. Wewe unaelewa moyoni mwako kwamba kuna muda unajaribiwa, unamsahau Mungu. Unatamani Mungu akukumbushe kwamba mafanikio anayokupa yeye awe juu. Njoo tudai ahadi za Mungu. Mungu awabariki sana. Njoo tusimame hapo. Ni rahisi sana kusoma ukafanikiwa, ukakitazama cheo ukamsahau Mungu, ukawanyanyasa watu, ukaiona dunia kama iko mkononi. Tembea uje tu. Wanaokwenda kubatizwa watasimama hapa kulia kwangu hapa. Wale nao waita sasa hivi watasimama kwenye zulia hapa. Tembea uje tu. Wewe unaelewa. Na wala kuja hapa haimaanishi umekuwa mdhambi. Wewe tu moyo unakwambia Mungu, kuna muda najisahau kabisa. Kuna muda nafanya kimwili kwa sababu ya mafanikio ulionipa. Ninaomba unikumbushe, nishuke, ninyenyekee. Piga hatua uje. Ubeti wa 3. Sitaogopa kifo na tumaini, tangu nimpoke Bwana. Ninaona Yerusalemu kwa mbali, tangu nimpoke Bwana. Tangu nimpoke Bwana. Tangu nimpoke. Kitano wote tusimame. Furaha yafurika rohoni mwangu, tangu nimpoke Bwana. Beti wa mwisho. Nitaishi na Mungu milele pale, tangu nimpoke Bwana. Ninayo furaha siyo na kifani, tangu nimpoke Bwana. Tangu nimpoke Bwana. Tangu nimpoke Bwana. Furaha yafurika rohoni mwangu, tangu nimpoke Bwana. Furaha yafurika rohoni mwangu, tangu nimpoke Bwana. Nafanya wito wa mwisho. Kama wewe ni kati ya watu ambao hapa duniani wamepitia kikombe kichungu, kikombe cha maumivu. Kuna wengine hapa mnaishi na makovu kabisa, kama makovu mwilini. Umepitia kikombe fulani cha maumivu. Wiki hii nimekuletea watu wawili waliopitia kikombe kama chako na zaidi. Daudi alipitia kikombe kichungu, lakini alishinda. Yesu Kristo alipitia kikombe kichungu kiasi kwamba ilifika mahara alikata tamaa. Roho ya nabii nasema hata kifo cha Yesu hakikutokana na mapigo, kwa sababu
ule muda uliokuwa umepita tangu wamepigwa pale msalabani ulikuwa hautoshi wao kufa. Ndiyo maana walitumwa maaskari wakawavunje miguu ili wakiharakishe kifo, wafe haraka sabato isiwakute. Maana wangesubiri wafe kwa mapigo, sabato ingeingia wajafa. Lakini wewe ni shahidi, maandiko yanasema walipoenda kuwavunja miguu walifanikiwa kuvunja wale wawili, ila Yesu hawakumvunja, maana walikuta ameshakufa. Ndipo roho nabii nasema kilichomuua Yesu haraka ni kwa sababu kifo chake hakikutokana na mapigo ya nje. Kifo chake kilitokana na moyo kupasuka ndani, damu zikavuja kwa sababu ya uzito wa dhambi. Hujanywa kikombe kichungu kuliko chake. Huyo ndiye mwana wa Adamu unayekuambia mwana wa Daudi anakuja hivi karibuni. Unapoumia anajua sikitiko lako. Kuna mtu hapa anasema mimi pasa nimepitia kikombe kichungu. Ni Mungu tu anajua. Unatamani kujaribu kuziomba ahadi zake kwamba Bwana, ukiona vema mwisho wa uchungu huu iwe leo. Sogea mbele tuombe. Wale wanaojua kwamba wanapitia kikombe fulani cha uchungu, cha maumivu, ninamtambulisha kwako Yesu ambaye anajua uchungu wote wa kila aina. Kwa hiyo unapoumia anaona, anaelewa. Tunatamani kuzidai ahadi zake, maana huu ni mwisho wa mkutano huu. Nikukumbushe kuangalia usalama wa vitu vyako unapokuja. Tuko wengi. Yesu anajua kila kipimo cha uchungu. Njoo tujaribu kuziomba ahadi zake. Kumbuka unapokuja usije kama ajaye kwangu. Njoo kama ajaye kwa Yesu, anayejua uchungu, anayeelewa sikitiko lako. Yeye ni mwaminifu. Na usije kama unayekuja kuombewa. Njoo kama unayekuja kuomba, kumwambia Mungu wako. Tunatamani miisho ya mikutano hii, Mungu akiona vyema, iwe miisho ya uchungu wako. Nasikia mwito, ni sauti yake, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea hapa mbele, tutapiga magoti. Mtini wako unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafi taka. Ni
tunaishi milele. Ukimya huu na utulivu ni dalili tosha kwamba tumeogopa kabisa. Maana akili zetu za jua dhahiri kwamba tumekuja mbele za mtakatifu aliye mtakatifu. Tumekuja mbele za Mungu mwenye mamlaka, mwenye uweza, mwenye nguvu. Na tunajua kabisa sisi hatustahili. Sisi ni wadhaifu, sisi ni wadhambi, sisi ni wakosefu. Mungu wangu, na kuomba kwa ajili yangu na kwa ajili ya hadhira hii ya watoto wako, utupokee watoto wako, utusamehe. Kama mzazi tu anavyomsafisha mtoto aliyejichafua, safisha utu wetu wa ndani. Safisha uovu wetu. Ninakuomba Mungu wa mbinguni, katika mchana huu wa pekee, ikawekwe alama leo kwa mtu fulani kwamba Mungu ni mwaminifu, ahadi zake ni za kweli. Wewe ni Mungu tunayekuamini, tunayekutumaini. Tumeona katika umbo la mtu ulizaliwa. Ulinyenyekea katika viwango duni, ukabezwa, ukafa msalabani. Ilikuwa ni kuonyesha unavyotujali, unavyotuthamini. Lakini mwisho tumeona wewe sio yule wa kaburini, wewe sio yule uliyefungwa sanda. Wewe uko mbinguni. Hivi karibuni utarudi, na kwa sababu ya kurudi kwako mbingu zitabaki tupu. Wewe utasindikizwa kwa heshima. Kumbe tunazungumza na Mungu aliye mfalme, Bwana wa mabwana. Ninakuomba mchana wa leo kwa mambo matatu tu usikie kutoka mbinguni. Jambo la kwanza, kama kweli katikati ya mkutano huu kuna mtu kwa moyo wa dhati ameamua kukuambia kuhusu mwiba unaomtesa, maumivu alionayo, huenda ni ya maradhi, machungu aliyopitia. Kuna watu hapa miili yao ina makovu ya visu vya upasuaji. Kuna watu hapa wana vimbe tumboni na mahara popote. Wana maumivu hayaelezeki kwa watu. Hata tukiona machozi hatuwezi kuhisi maumivu walionayo. Kuna watu hapa wana maumivu ya manyanyaso. Kuna watu hapa wana maumivu, wameteswa na yule mwovu muda mrefu. Kuna watu hapa wamefungwa na nguvu za giza muda mrefu. Wameombewa imeshindikana. Nilitangulia kusema Mungu kwamba hawaji kwangu, anakuja kwako. Na kuomba Mungu na kusihi leo hii, fanya jambo, fanya tukio hivi, mtu fulani aseme kuna Mungu mbinguni anaishi. Wanaolia uwafute machozi. Ninakusihi Mungu wa mbinguni na kuomba, sio kwa kufaa kwangu, ila ili wewe ujitetee na watu wa kuamini. Na kusihi, fanya jambo kwa mtu. Ukiona vema tupate shuhuda kabla ya jua kuzama kwa mtu mmoja, kwamba Mungu umesikia, umefanya yasiyowezekana kwangu. Ukaondoe hiyo miba na hayo maumivu ambayo siwezi kuyataja maana siyajui, wewe wajua. Watoto wako wanapokuambia sikia kutoka mbinguni, wape amani watoto wako. Ombi langu la pili kwako Mungu wa mbinguni, umetupa baraka nyingi hapa duniani, za fedha, za elimu, za vyeo, vya heshima na mengi uliotutendea. Kuna muda shetani anatudanganya, tunaweka tumaini kwa hayo, tunakusahau wewe uliyetupatia. Tusaidie, turudishie akili za kuelewa, utukumbushe ulikotutoa. Kila tufanikiwapo, akili tuambie ni Yesu tu ametenda kwetu. Tukupe nafasi ya kwanza, tukuheshimu. Tusiruhusu mambo ya uchumi na kazi zingine zikatunyima nafasi ya kukuheshimu, kukuabudu. Ninaomba Mungu utukumbushe ulikotutoa. Turejeshe fahamu zetu. Baraka ulizotupatia zisiwe kitanzi utakapokuja tukakukosa. Jambo la mwisho, dunia itapita na fahari yake yote, ila wewe tumeambiwa katika neno lako, wewe ni wa milele. Tumepewa wewe tu milele. Mitume waliposikia waliuliza tutendeje?
jibu lilikuwa tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu. Ninaomba vilele vya mikutano hii ulitakase kutano hili, utustahirishe, utupokee, katengeneze tofauti ya maisha ya baada ya makambi haya na kabla. Jitengenezee wacha Mungu katika kusanyiko hili. Wale waliokuwa si waaminifu katika matoleo, jipatie waaminifu baada ya kambi hili. Wale ambao tulikosa kuwa waaminifu kwako katika mambo ya ndoa, jipatie waaminifu katika kambi hili. Waliokutumikia kwa uvivu, jipatie waaminifu katika kambi hili. Hata waliojitoa kubatizwa siku ya leo, waungane na wale tuliobatizwa zamani kukupatia jeshi la uaminifu. Wewe Mungu unajua kilichotuleta hapa mbele. Tutendee kwa utukufu wako. Tunaweka nukta katika mchana huu. Ninaomba na wewe weke nukta ya mapito ya zamani, tuanze maisha mapya. Tunajikabidhi kwako uliye Bwana wetu. Uyatunze maisha yetu kwa uzima hapa duniani au kwa mauti. Utuandae kwa ajili ya maisha ya umilele yasiyo na mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.